Jesus. Revival works as by the ways of the Lord. When you are revived, utasikia hapo kisikia utano natangazwa sana nane, utaingia as early as Sabato. Unaanza kuandaa moyo wako, unaanza kutukuza Mungu. Nikisikia siri yenye mnaimba hapa, ndio kama sasa mnaanza kuimba sana. Mwimbaji mwenye hapo revival anaanza kuimba ikiwezekana Sabato. Sabato hapo tu hapa anaambia Mungu ni wewe, ni wewe Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Ikifikaga hii saa nane hii unaongezea tu kwa sababu you are already revived. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. I am here to say you need revival. And this revival is for you and it is for me. Ambia Mungu akusaidie. And let me tell you, hakuna chochote chenye Mungu anapungukiwa. Mungu hapungukiwi na lolote. Kwa sababu anajua kila kitu na anajua kila mipango. Wewe jiandae usaidiwe na Mungu. Praise the name of Jesus. Amen. Neno liko tayari, ningependa tuwe na nafasi nzuri ya neno kwa sababu Mkristo mwenye hajakuwa revived. Utaona tena ikifika saa 11 anaanza kuangalia saa. Na yeye ndiye amechelewa. Hello? Mkristo mwenye hajakuwa revived ikifika 5 ni mwile fika kwa hapa lakini roho imeenda. But wale wako revived by telling you. Wale wako revived by telling you. Hata waangaliani saa ingine saa hivi hivi. Hawaangaliani. Wanajiweka mkononi mwa Mungu, wanajisalimisha mkononi mwa Bwana, wanasema Mungu leo nimekuja uweponi mwako, nifinyange vile nataka nikuwe, nitengeneze vile nataka niwe, and I tell you, hata anaweza saulika. Silasi sana tuliongea maneno ya Hana. Hana alipatikana wapi na Eli? Nyumbani mwa Bwana. Amejisahau hata ni saa ya kurudi nyumbani. Amesahau hata Bwana yake amemsahau huko. Ako uweponi mwa Mungu. Kama ni kutoa sauti ametoa sauti. Kama ni kuongea ameongea. Kama ni kulia amelia. Sasa imefikia kiwango mpaka Eli the pastor of the church akimpata anamwambia, wewe mama kufikari gani? Watu gani wanalewa sakata za asubuhi? Because she was after revival. Na Eli alimwambia nini? Enda nyumbani. Maombi yako yameshajibiwa. Samueli alizaliwa kama hakuzaliwa. I'm talking about revival. Revived men and women. Hata hawaambiwi waingie uweponi mwa Mungu nini. Wanakimbia uweponi mwa Mungu. Let me tell you, 26 years, this is time for revival in glory about His presence. And the Lord shall revive this church. Tena nipo kubali usikubali wakati wa revival. Tena mwambie, abamini, abamini. Ujipake usiji. Lakini nani mwema kugesha hapa chuma. Na within a short time, maji yenye itatoka huko chuma. Hizi barabara zote zinakwaga. Kama chini, paka apatiane muda wa hiyo maji kukwishi. Nani amesha ona hiyo maneno kwa hiyo barabara. That is what we mean by revival. When Jesus decides kufagia vitu, hata itaji formula yako. Hata itaji formula. Hata itaji yako. Hata ikaji mabalansi, he will sweep because Jesus is Jesus of the church. So be ready. Praise the Lord. We are 26 years old and we bless the Lord. Tunapiga macho nyuma na tuna mengi ya kumwambia Mungu umetusaidia. Tumekuona ukitembea na sisi. Hatujakuja tu hapa kwa kuongezea ibada juu ya ibada. Tumekuja tumwambie Mungu hakika umekuwa pamoja nasi. Na nataka nikupe pongezi. Wewe mwenye umeanza sababu tayari naomba utakuwa sehemu ya historia. Praise Jesus. Na utakuwa ushuhuda. Najua Kristo anajua kwa ushuhuda. You will give testimony. So thank you for being part of the history and the story. Niruhusu unajua revival inakuja wakati ambapo watu wanashika ukweli. Na wanajua ukweli. Na wanaanza kutendea katika ukweli. Kama wewe ni msomi hapa eneo hili letu, kuna wakati mwingine nilifadhiliwa na kitu kilichoitwa East African Revival. East African Revival ililipukia Rwanda. Huko watu wamechoka na shida, wamechoka na tabu za maisha, wamechoka na kelele, na wakaamua sasa wacha tutafute Mungu. Na wakaanza kuimbia tu Mungu. Na wakitafuta Mungu. Hiyo upepo ikaingia nchi ya Burundi.
ikaingiza ndani ya Burundi, Burundi wa Kristo wa Burundi si wa mchezo. Ikashikana Rwanda, Burundi ya Rwanda, ikavamia Uganda. Uganda ikapatwa na hiyo revival ya East African revival miaka ya 70s. Na ikakuja kidogo ikagusa Kenya. Ilipoingia pa Kenya, watu walitupata mablangeti. Walisahau hata kulala. Kazi yao ilikuwa kutafuta Mungu. In DRC Congo, iliingia sehemu za Uvira, East Congo. Na I was in Uvira. Niliona Wakristo wa Uvira vile walivyo. Wakristo wanabebana kwa mapikipiki, kwa mabaisikeli. Niko na conference ya one day in Uvira, lakini hole kama hii, watu wanasema tu bado endelea kukaa hapo. Na wengine watalala kwa sababu wametoka mbali wanamtaka Mungu. I am saying when revival comes, no blood, no order of human order can stop. God will come. This is what you need to do. Hold to the truth. Anza sasa kushika ukweli wa neno. Kila mtu anasema mwaka huu niko hapa, it is once full Christian God. Ephesians chapter 4, verse 11, verse 12, verse 13, verse 14, and verse 16. Mhubiri wa jana alizungumza na sisi vizuri sana. Nataka tukusaidie ukweli. Sababu revival usiposhikilia ukweli huwezi enda mbele. Revival inakuanga ni kama vile unaonaga mtoto mdogo anaanza step 1 ya kutembea. Na baba au mama akiona mtoto wake alikuwa anatambaa na sasa anatembea, huwa anampigia makofi. Sio baba sasa yuko hapo. Na pia baba hata anafurahi, hata anaweza mshika mwinue juu. Na from there utaona anaweza hata kumpea pale, amwambie ongezako step ya pili. Na kwa sababu ile furaha ya mtoto na mzazi, utaona mtoto anaongeza step ya pili. Mzazi anafurahi. Na kama wewe ni mzazi wa kweli, hata utatoka nje. Watu kwambia mtoto wako ameanza kutembea. Ndio. Ameanza kupiga steps. Leo amekonga steps ngapi? Hold to the truth. Na huo kweli usongeshe huo mgini. Na huo mgini usongeshe mgini. Utalipuka mwenye ufe. Jani walio kwa. To us full Christian God. Ephesians 4, 12 to 16. Tuliona kwamba, jambo la kwanza lazima tuweze kuelewa ya kwamba aliyepeana vipawa ni nani? Kristo. And we thank God kwa ajili ya pastor wetu wa Moi Barracks Patrick Luseneka. Ndiye alitupa injili jana. Akitwambia kwamba revival inaanza na Kristo mwenye? Kristo ndiye alipeana vipawa. Si mtu. Kristo ndiye alipeana mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji kwa kusudi la kutengeneza mwili wa Kristo. Na tunaona kwamba diversity ya vipawa haitaji kuleta interference ya chochote. Vile wewe una kipawa na mimi nina kipawa changu, tumtumikie Mungu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na tunaona ni vizuri kila mtu aelewe sehemu ya watu ambao wanatembea kwa revival, watu wanaelewa sehemu yao. Unaelewa sehemu yangu, naelewa sehemu yako. Play your part, I play my part for the glory of God. Praise the name of Jesus. Tukaona kwamba vipawa vinaletwa for the works of service. Vinaletwa kwa ajili ya kazi ya huduma, tutumike. Roho Mtakatifu anaweka vipawa ndani mwetu kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu yeye aliyepaa ndiye alipeana vipawa ili tuwe watumishi. Hatupewi vipawa kwa wakubwa, tunapewa vipawa tuwe wa kumtumikia Mungu. Na tukaona kwamba hivi vipawa inataka tutumike until we all reach unity in the faith. There must be a goal. Ya kwamba siku moja tufike mahali. Wana Glory Baptist Church, Bwana asifiwe. How old are we? How old are we? 26 years. Wacha nikusaidie. Chenye ninajua iko wakati utataja una miaka 26 ukifurahi. Na iko wakati mwingine utataja miaka 26 ukihuzunika. Unajua utataja 26 years ukihuzunika namna gani? Ukijiangalia kwa mfano, hujafikia the goal of this adventure. So unajua mvulana wa miaka 26 anadai. Mvulana wa 26 anadai. Bado mama anapikia ugali. Akimwambia mtoto wangu, ulilala jana ulikula? Halo mama? Bado mama anamwambia hivyo. Akula sikule, saa ingine si mambo makubwa sana. Na kama bado unapembezana mtoto
26 years. Now I'm telling you, sorry. Na msichana 26. Aha, ninaona nyuso zenu vile zinaongea. Msichana 26. Thank you, you know. You know. A time is coming, you will mention your age either with thanksgiving or with regrets. We are here. We grow until we reach to the fullness of Christ. Ukifikia the fullness of Jesus, at 26 you will celebrate. Praise the Lord. Move quickly with me because I'm not preaching. Nilishika point number 4. The Bible tulikwambia kwamba then, when we reach the fullness of Christ, then, na Kiingereza tukisema then, sasa inamaanisha yaani mvua imenyesha, mambo yafanyike. Praise Jesus. Imeshafanyika already. Yaani kama ni moyo ulianda, kama ni mawazo ulikuwa, kama ni kumpenda Mungu ulipenda, kama ni kutoa sadaka na dhabihu ulitoa, then something happens. We will no longer be infants. We will no longer be infants. Leo nimekuwa mahali na watu walikuwa kwa watu wengi. Na nilipofikisha macho kidogo vile mtu unasimama hapo ukiangalia watu nyuma, kati ya hii grupu yenye watu walikuwa wamesimama hapa, kulikuwa ndani na mtu mkubwa. Yaani mtu ambaye ameenda katika miaka, umri, lakini kimo alikuwa bado hapa. Bado. Lakini mtu mzima. But fullness alikuwa bado. So wakati nikipitisha macho hivi kwa hao watu, jicho langu lilimwona. Na alikuwa very steady on me. Kwa watu wote ni mimi naangalia peke yangu ama na. Na unajua mtu mwerevu, ukiona kitu kama hiyo usirudisha macho huko tena. Lakini unajua tu nimeona mtu ambaye ni mkubwa lakini ni mfupi. Kwa nini macho yangu niliona yeye? Kwa sababu kulingana tu na vile tumeumbwa, ni vizuri mtu akishafika kwa umri mwingine hata urefu uongezeke. Amen. Si ni baraka urefu uongezeke? Anyway, kuna mtu anasema urefu na ufupi ni ya Mungu. Lakini nyingine ni bidii ya Yaani si kawaida upate labda mama amebeba mtoto lakini baada akaana tunatarajia at least kama amesonga kidogo. You need to reach on a level whereby you will no longer be moved here and there. Huyo ndio mtu ambaye tunaesema kwamba amegrow towards maturity. Praise the Lord. Na mambo yako hapo mambo makubwa. Because ukiwa bado mtu ndio hujasonga mbele, you are blown here and there. Are you seeing your life? Unafanya nini? When you do not grow. Iko hapo katika mstari unaofuata mstari wa ngapi? Is it verse 15? You are blown here and there. 14. You are blown here and there. Unakuwa blown na nini na nini? Unatupwa huko na mawimbi. Deceitfulness of what? Kuna wajamaa wako kiaibu walimu uongo, wajanja na waongo, crafty people. Watakuweka vitu vya bila maana. Unahamishwa huku na huku. Watu ambao wana maneno ya kila aina. They can take you here and there. You need to be careful. Na ukifika pale the Bible says ukifika to that level, instead you will start doing something. Praise Jesus. Unaona revival has been in you now. My Bible says instead of kuyumbishwa yumbishwa huku na huku, ukitangishwa tangishwa hapa na pale, na mambo yasa, badala yake, what will you do? Tell me in your Bible, what will you do? You will speak the truth in love. Praise Jesus. Na hiyo ni shida na Wakristo wengi, they don't know how to speak the truth in love. Wanazungumzaga maneno tu bora kuongea. You need to reach up to a point whereby unaongea ukweli katika upendo. And imagine mapenzi ya Mungu kukufikisha pale. Hallelujah. You speak the truth in what else do you do? What else do you do? You submit to the headship of Jesus Christ. Unaona ubwana kichwa cha Yesu.
Na mhubiri wa jana alituambia vizuri sana kazi ya kichwa. Tulisikia? Kichwa kichezewi. Mkristo mwenye anajua kuongea kweli kwa upendo, amekomaa, amekuwa divai, hata anaheshimu kichwa, Yesu Kristo. Natamani kuona Wakristo wakifikia pale. Christians ambao wanaheshimu Yesu Kristo wanasema yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha, yani yeye ndio kichwa cha kanisa. I tell you, the way they do things, wanaheshimu kichwa Kristo. Sitaingia mimi mtetezi wa kichwa cha nini, but those who are here, they are blessed, because from him the whole body, verse 16, is built up. Lazima tu Kristo abaki kichwa. Are you now ready for today? Sasa ukweli kama huu sipo usikia. I'm doing devotions in the book of John. Na kilio chenye Yohana, Yesu akonacho kabla aende msalabani, John 11 from chapter 10, akizungumza kwamba mimi ndio mlango wa kondoo. Kondoo ambao waliingia kwa njia nyingine ninawajua. Kama sikufungua mlango ukaingia ndani, ukaingia 11, 12, 14, 15, mimi ni msapigwa kweli baba. Kama kuna jambo Bwana Yesu anakazia, tusikie neno lake na tutende hilo neno. Revival huwa inafanya Wakristo wanakuwa watendaji wa neno. Jina la Yesu Kristo. Si yule akuja jana singekusaidia mahali utapiki sasa. Pick from then go. Because maksudi ya Mungu by Saturday kesho ni lazima itimize. Sababu Mungu ndio mwenye hili revival, Mungu ndio mwenye hili kanisa, na lazima atatimiza jambo. Amen. Leo ni furaha ya kwaleteni mchungaji wetu. Actually is the youngest pastor now in our ministry. Na kanisa lake miaka mbili sahihi. Bado wamesherekea second anniversary juzi wakati tulikuwa na TPI Lucia. Mchungaji ambayo nimesikia kumpenda katika moyo wangu. Mchungaji ambaye ameamua Kristo liwalo na liwe. Mchungaji ambaye Mungu amemsaidia. Ibilisi alitaka mfunge na mwache korokoroni milele. Akakutana na Yesu. Yesu anamtoa kwa korokoro, amempa nafasi ya kuhubiri Injili. Praise the Lord Jesus. Na kwa nini Yesu anafanya mambo makubwa? Tumeona mambo mengi Yesu amefanya. Yesu anabadilisha sura za watu, anabadilisha maisha yao, anatutengeneza baraka kwa watu. Huyo ndiye mhubiri wetu jioni ya leo. Naomba tusimame kwa ajili ya tuwili. Na ungekuwa na muda tungesifu, kwa sababu najua waimbaji wataimba. You need to sing, but niruhusu tuimbe baada ya kusikia neno. Amen. Baada ya kusikia neno wana praise, tutakuja hapa tumsifu Bwana, sio nini, tumsifu, tumuinue, tumsherekee ndani ya hili kanisa. Tuko na space, unajua tuko wachache pia smart, tuko na space, turuke tumfurahie Mungu. Tukitoka hapa tunasema amen. That's why kiongozi umefanya zuri, tumemazana sadaka. Tukisikia neno tutasifu Mungu. Baada ya kusifu Mungu tunasema neema, tunaenda nyumbani. Amen. Hivyo tumkoje hapa kwa Bwana. Usinipite Mwokozi, unisikie. Haleluya. Uzuru wengine usinipite. Iba tena usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Haleluya. Unisikie. Ninaomba ni mwona
tumuone kwa sababu pia ni mbaya atuingie hiyo wimbo mmoja ndio wimbo mmoja jana hii alafu baada hiyo alipendelea kazi kwa baba wewe msaidie kwa sisi please Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe tena kwa hivyo kwanza natangulia kusema ya kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii kuweza kupata nafasi ya kuweza kusimama mbele zenu. Si jambo la kawaida, yaani kwa neema. Kwa hiyo nashukuru babako Abraham ambaye ni bishop kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Ya nasema kwa Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Kwa hivyo nakusema ya kwamba wasionijua niko Pastor Bernard Wakula, ni kama vile bishop ameweza kuwaambia natoka kule Chemosit, huko ndiwani Mungu alitubariki tukapanda kanisa nikiwa chini ya bishop, na tunaendelea vizuri. Mwaka jana mwezi jana ambao mwezi wa tisa tarehe 18 ndio tulikuwa na anniversary yetu tulikoalika, lakini mwaka wa tatu nikawaalika wote, ya nikawaalika wote kutembea huko ili tuweze kushukuru Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tusamahani sikualika kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini mwaka kesho naamini kwamba Mungu atasaidia, nitawaalika wote. Kwa hivyo mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nikutana na Yesu kanisani, kama vile alivyoniambia kuambia, nilikuwa kanisani zaidi ya miaka 10. Na ilikuwa tu kwa sababu ya anasa ya dunia hii. Si kwamba nitaenda mambo mazuri, hapana. Ilikuwa ni dhambi. Lakini kabla hiyo nilikuwa naona ya kwamba tu ni raha ya dunia. Na kupa hiyo inampendeza Mungu, ikafika mahali nikapata ya kwamba nimepewa kule gerezani. Nilikaa miaka mitatu rumani, miaka 10 kwa kifungo, kwa hiyo miaka 13. Na kwa sababu Mungu ni wa rehema, kwa nasema ni wa rehema. Ya, mimi nasema ya kwamba japo kuhuzunisha katika maombolezo, nasema japo kuhuzunisha bado ndo ana ya rehema. Kwa sababu gani? Yeye ni mwingi wa rehema, akanirehemu na akanipenda basi ya kutoka nikiwa nikali hai. Kwa sababu kereza ukiingia kuna changamoto nyingi, singine tunaweza kumalizia huko, ya anaweza kumalizia huko, na usaulia kabisa wasikuone tena huku nje, huku wanaitaka raya. Kwa hivyo wasikuone tena wapi? Huku raya. Lakini kwa sababu ya neema na rehema zake, ya aliona ya kwamba nitoke nikiwa nikali mzima, na nashukuru kwa sababu ya kutoka nikiwa na kipawa cha wokovu. Maana pia sina kwamba wokovu ni kipawa kutoka kwa Mungu, ya nikutana naye baada ya kujirudia, na nikaona ya kwamba nilikosa na nikosea wanadamu pia nikosea, na nikakubali kuweza kutubu na akanisamehe. Na baada ya kusamehe akanipisha katika upande wake, akanifanya nami pia kuwa mmoja wa watoto wake. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya kutoka na Yesu wapi? Gerezani. Kwa sababu si wote wanaendaka na kutoka na Yesu gerezani. Kuna wale wakiwa huko sasa wanasema ya kwamba ndio wameingia sasa kwa college ya kujifunza kuwa na ujuzi wa hali ya juu ya uhalifu. Lakini ndipo pia kule nikajirudia, baada ya kuwa nimefika mahali nimetupa matumaini na kuona ya kwamba sasa sistahili kuishi tena. Sistahili kufanya nini? Kuishi tena. Nakumbuka nilikuwa ni mama nirudi kwa roho, nikienda kotini. Ya hii ushuhuda hapa kaniseme pia sasa kwamba ukimwonea Yesu haya hapa duniani, hata hata kuonea haya wapi? Kwa pakari kule juu mbinguni. Nilikuwa nimefika mahali baada ya mimi kujua gerezani, nikiwa rumani kule mtaani, baada ya wiki mbili hiyo anayekuwa anaita kwamba ni mention, after 2 weeks mention, unaenda kuripoti kule. Kwa hivyo nikiwa nimekaa wiki moja, baada ya wiki moja, kuna mawazo ya kishetani iliingia ndani mwangu. Ikawa naelewelezea kwamba ukienda kotini kwenda tu, kama kuna askari ambaye anakushika, mwanamke anaye hukumu, kwa sababu haina maana ya kuishi tena. Na hiyo baada ya kufikiria kwamba huyu mwanadada ana
alikuwa akipiga. Na ilikuwa imekuwa muda mrefu. Halafu pale kama alikuwa hapa, yeye ambaye kabisa baada ya kuingia hapo gerezani. Kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa ni mwanafunzi. Kwa hivyo jambo hili kawa linanisumbua kwa sababu yeye alinipeleka. Ikawa linanisumbua sana. Mara nikafika kwaona kama sijaingia na kuishi sasa. Hapana kama nini? Nipe. Na wanasema kwamba kupatikana hatia ni kifungo kikubwa. Kwa hiyo mabaya yakaendelea kwa kwamba ndio hasa kwamba nikienda kotini mimi si kwamba nataka kudoroka. Mna watu ambao wanataka kuamini wakitafuta nafasi ya kufanya nini ya kudoroka. Kwa sababu ya kuogopa ya maisha ya jela. Lakini mimi hapa ilikuwa niko hapa nipe. Si kwamba nidoroke fanye nini? Nipe. Na nikasema ya kwamba ukifika mahali naitwa Raula Baba ukiwa na kijana. Hapo sasa leo inaona kabisa hakuna mlima, hakuna makona. Hapo ni wapi nataka nini? Nitarukia. Askari akinishika basi, tupe nene. Ndipo nilikuwa nimeamua. Alafu ikatokea mhubiri. Akaingia mule prison pale ndani. Akaanza kuhubiri Injili. Na akafika mahali akaanza kitabu cha Mathayo. Akahubiri kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28. Akasema ya kwamba njooni kwangu ninyi ambao mmelemewa na mna mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Neno hilo likaona kwamba tumesimama mahali pale tu kando, hata sikuwa na haja ya mahubiri. Sasa kwamba nilikuwa nimeenda kwa huyo ushirika ama hiyo ibada, hapana. Kuna mti ulikuwa kama pale nje wa wapagani. Nilikuwa nimesimama hapo ninawaza tu mambo yangu, hii ambayo nawaambia kwamba nimewaza kishetani. Na hapo nikiwa nimewaza, nimesimama peke yangu, watu ni wengi, lakini nimejitenga, nimesimama peke yangu, peke yangu. Nikasema Injili tu ni kama ndoto, ni kama nini, yaani kwa sababu akili yangu haiko mahali pale. Ile kitu ambayo inanichanganya ni kwamba wakati ilifika ya kuita kuhamisha watu huko madhabahu, kama kuna yule ambaye amesikia neno, nimeweza kumkuza na naona ya kwamba anaweza kukabidhi Yesu maisha yake. Aje mali hapa. Nilijipata tu nimefungwa tu. Nimefungwa tu. Ni kama mimi nilikuta kaniongoza tu. Nikajipata nimeenda mpaka mahali pale nimefika magoti mahali pale. Na hapo nikaombea. Baadaye baada ya kuomba niliona kumbe nilikuwa wapi. Lakini wakati nilienda nilikuwa peke yangu, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo baada ya siku hiyo sasa mawazo ya shetani yakaanza kuniondoka polepole. Kwa sababu nilipata wapendwa mahali pale. Kuna mwalimu mzungu ambaye alikuwa ni wa Baptist. Alikuwa amepata neema, akapata nafasi pale gerezani ya kujenga Bible school. So nikaendeleza maandiko wale wadogo ambao walikuwa wamjua huyu Yesu na majabu. Nikaingia mahali pale naanza kuhubiri polepole. Na hapo sasa ndio nilikuja na kujua kwamba kumbe hiyo ilikuwa ni mawazo ya kishetani, ya kishetani. Alafu nikaona ya kwamba kumbe hata kama nikajiua asa nilikuwa ni kwangu tu. Si kwa wazazi wangu, si kwa mtu yeyote mwingine. Mimi nikaenda wapi? Nikaenda jana. Na asa ni kwa nani? Ni kwa mimi tu. Kwa hivyo kujiua haikuwa suluhisho. Suluhisho nzuri katika maisha yangu. Kwa hivyo sasa ndio mambo haya kaza kudumu. Nikaenda kwambia Mungu nisamehe na moyo wangu uchafu kama mama. Hiyo roho ya kwanza kujiua. Ndio hapa nilianza wapi? Kule jana. Kwa hivyo nimwoa kabisa. Hivyo neno la Mungu nilipoendelea kuishi nikijifunza neno la Mungu ikaenda kinini kilipatia polepole. Polepole polepole mpaka ikafika mahali pia nikaanza kwa kuhubiri ikiwa kwa sana. Na nikaanza kuhubiri nikawa hasa Mungu akaanza kuwavutia wafungwa wa moyo. Ya, bwana hao nakuja wakiwa na mawazo kama hayo. Alikaa kidogo ifike mahali ya aone hii ni maisha gani. Aanze kupanga vibaya. Ninamtia moyo. Najaribu kumkaza na kumwambia kwamba kujiua si sababu. Ama kusema kwamba utafute nafasi utoroke si sababu. Wewe ukitaka suluhisho mzuri mkimbilie nani? Yesu Kristo. Ya, muamini yeye akuokoe na utapata ya kwamba maisha yako yanabadilika. Na unakuwa na tumaini tena la kuendelea kuishi. Ukijua ya kwamba baada ya hapa kuna nini? Kuna maisha mengine. Kwa hivyo nikawa mtu ambaye niwashauri hata kuwatia moyo. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba nashukuru kwa sababu ya kunitoa nikiwa hai na pia kunitoa nikiwa na kipawa cha wokovu. Kwa hivyo huo ndio ushupavu wa Mungu awabariki.
kama unakosa ndoa, kuna Mungu ambao ulinijia na huyu yuko nimetosha. Ya anajua kuna wale ambao mwai sio mbovu, imetosha. Nikaimba huo uliko kuanzia Januari, nikiambia watu mwaka huu mimi maisha ya Kristo nimetosha. Kutoka jelei kwenye jelei ile brazo kwa jamaa nini imetosha. Na ikitoka tu ndani ya moyo. Ya, na ikawa ni kwamba iko mika mwezi wa 10 kweli ikatosha. Na baada ya kuona hiyo, hata wafungwa na maaskari waliposikia kwamba basi imetosha, kwa sababu hata basi imetosha kweli. Waliposikia kwamba nimewaachiliwa wote walifurahi, walishangilia kabisa kwa furaha. Ya, maduru walipiga maduru. Ya, walipiga maduru kulizo wafungwa mpaka maaskari. Nikaona kule jikoni wanawake hata kupika chakula. Basi imetosha, akawaachiliwa, najua huko kulizo. Ukienda kwa dini waachiliwe inajulikana. Ukienda kwa dini ufungwe inajulikana. Ripoti inakuja mbele yako kama unajipiga prison. Na wala ambao wanakuli, ya kwamba fulani anawajiliwa. Hasa mfano kama mtu kama yule alikuwa kesho miaka mingi. Ukienda prison kwa kanasa majulikana. Na ukienda kwa dini waachiliwe mpaka ijulikane. Na ukienda kwaambia kwamba sukuma mbele, pia hiyo ripoti inaambia kwani pia kule prison. Una binadamu wamejua kitabu. Kuna wale tayari wamekuja kukufariji, kuambia kwamba pole pole, itie nguvu, itie nguvu, Mungu awe pamoja na wewe. Ya, kwa sababu hapo imekuletea furaha, furaha. Kwa hiyo na anambia kutia, kutia moyo. Kwa hiyo hayo yanatendeka mapema. Nilikuwa nasema mtu huyu nilikuja tu mapema, na hii ilikuwa ni baada ya kuangalia upande wote katika maisha yangu. Kwa sababu ndio nilikosa ile makosa ambayo nilikosa nikaenda prison. Ni ambaye nawapenda nasa ya dunia. Alafu pia kwa sababu nilikuwa ni kazi kubwa mbaya. Ni wa mataifa. Pia si kuwa na amani sana pia na wazazi wangu. Ya. Kuna ndugu ya baba yangu kwa kwa sana. Ndugu ya baba yangu. Na pia upande ya mama yangu kuna mjomba ndugu ya mama yangu kwa kwa sana. Kwa sababu kwa nilikuwa mtu mlevi. Sasa si kwa mtu ambaye ninasikia kwa kujaribu kunishauri na kuwa mkali na mjambi baya. Tiyari na kwa kwa hapa tufani ni tumekosana. Kwa hivyo nikiwa kule prison, nikiwa sasa jaribu kuangalia baada ya kutoa neno, nilianza kuangalia nalo na haya makosa pia. Kuna makosa ni kwa mbema, nimefanya. Haya makosa ni kwa hapa nilikosea mtokogea na mjomba yangu, na pia mtokogea nani na ndugu ya baba yangu. Kwa hivyo inanipasa kwa hivyo kuomba msamaha. Nikawa hata sasikia chijima naenda pasi kwa sababu ya hiyo jambo. Mara kadhaa hii. Na ikafika mahali ikawa ni kwamba Mungu alinifikishia kwamba amejibu maombi. Kuna kitu ambacho alifanya ambacho si cha kawaida. Siku darajia hiyo hiyo. Mimi nilikuwa naivacha. Nilienda pasi ya siku mbili. Ilikuwa ni Friday na Saturday. Saturday nikaenda church. Baada ya kazi jioni nikaitwa. Ilikuwa kwenda kusikiza apili yangu na haiko kule kitara. Nilipofika kule, najua nasikiza nasema kwa sababu saa zingine unaweza kuwa unaopanga na inafika mahali kwa sababu labda ni kama utaona majibu unaweka Mungu hajasikia ama hajajibu. Na kumbana labda Mungu amejibu ile labda hujaona, lakini tayari hajajibiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba kwa sababu hiyo jambo, msamaha, msamaha, msamaha sana. Kwa sababu huyu mjomba na huyu baba. Baada ya kwenda kuomba msamaha kwa sababu wale nilikosea wale. Wale nilikuwa rafiki ya msichana yao. Sasa ndio nimerudi kwa familia pia. Kuangalia katika familia yangu ni kina nani ambao kwa tumekosana. Na ninajua vizuri ya kwamba ni fulani na fulani. Nikawa sasa naomba tena msamaha kwa sababu ya nani? Yao. Ili Mungu atupatanishe aende upatanisho. Ya, ndio Mungu kwa sababu kitoa mahali hapa. Inanipasa kwenda kuishi nao maisha ya amani. Kwa sababu hata wakati nijiwa nimekupeleka kule, kama huyu ndugu ya bakaka alisema ya kwamba hata imefanyika hivyo hivyo vizuri. Kwa sababu hata jana akatumaliza. Na sasa nikaona ya kwamba nikiwa kwa sehemu alisema hivyo. Na sasa nikiwa kule sasa nimehukumiwa. Ina maana ya kwamba ananiombea hata nisitoke. Kwa hivyo kama nilikuwa nami kule, niamua kuweka magoti chini. Niambie Mungu ya kwamba naomba unifungue. Hiyo mitombo yako anaweza ya naomba ubadili unifungulie. Kwa sababu sasa nitakwambia kwamba nilikukosea na ninaomba msamaha.
Na unasema kwa Mungu akiomba msamaha tunamsamehe. Kwa hiyo naomba unisamehe na pia unipatanishe na nani? Na hao sasa. Nilipoingia wapi kuelekea kule Kidale. Kitu ambacho nilichanganya ni kwamba najua watu ambao wamekuwa miaka mingi kuna sehemu ambayo tunatenda. Watu ambao wamekuwa na imani kuna sehemu ambayo tunatenda. Mwisho kama na wale watu wengine. Wale wachafungwa ama wale wamefungwa lakini ni wao. Kuna sehemu tu ya wakili kutoka wapi? Kutoka na imani. Tukatengwa mahali hapo mpaka sana ikafika. Sana ilipofika kama kawaida, kwa wanatoa watu wote kukutana kwa uwanja kwa sababu ya ibada moja. Watu wa Romani, wafungwa, vifungo vidogo, kubwa, watu wote hata hoteli, rai wote sasa tunakutana wapi? Kwa uwanja kwa sababu hili ni ibada inafanyika. Pale Kidale wanafanya hivi. Tulipofika mahali pale sasa ikawa ni kwamba mimi na ndugu mmoja ndio tulikuwa Wakristo. Tumeenda ibada kama kawaida, na hapo ni mahali penye mimi nilipokuwa, hapo ni mahali penye mimi niliokokea. Kuna baadhi ya wale watu ambao wananijua, kuna wale walienda na kuna wale wapo, kuna wale masara wananijua, kuna wale ambao pia walienda, kuna wageni pia, kuna wale machafu ambao wananijua, na kuna pia wale ambao hawanijui. So mpaka lazima tujitambulishe pale pale, umetoka wapi, kwa sababu sasa ni Wakristo. Mkristo mpaka lazima ujiulize. So kuna ile hali ambayo ya kusubiri huyu ndugu ndiangalia mbele aweze kushuhudia, alafu niingie nikapika maji hivi. Kwa hiyo mama ndugu anabao hivi ndio nimesimama hivi usoni kwa hapo yana shuhudia hapa ndio nimesimama nikapika maji hivi kwa watu wasimama hivi mofuriko watu wengi watu kama ya kubiri na kitu. Nikakutana na maji uso wa kuchora. Huyo nilikuwa naomba kwamba Mungu nisamehe kwa sababu yale nilikosea. Yes. Pala nisimama hivi, maji yale ile ikalengana na yangu kabisa. Na akaona amenipigia simu kwa mbali. Mimi nami nikampigia. Na nikaanza kuangalia angalia hivi kwa sababu sitaki aliconfuse. Nikamwambia shughuli ya wapi na madabao kwa maji. Yes. Akasimama duka lako aenda mahali. Huyo akamaliza. Nikaingia, walikuwa wanajua kama wanakaribia. Nikitoka Kidale, nilikuwa nimeshindwa kukaribia kwa sababu kuna mahali nilifuziwa. Kwa hiyo nilishindwa. Kwa hiyo akasema kwamba kulikuwa na kishauri kimoja. Akasema kwamba sasa huyu mtumishi wa Mungu namjua, amekuwa hapa. Kwa hiyo nataka atubariki na kukaribia. Huwa anatembea kwa ujio lazima kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikosi ya Jehova na Mungu wao hapa iko siku. Sasa yeye anaangulia mbele. Kwa hiyo nataka awafariki naye. Nikashuhudia baada ya kushuhudia, nikakariri. So, baada ya kukariri, nilipo mazana na mnaini, kutoka na mnaini, huyo mchopa, kutoka na mpio na mnaini, kila mtu wa alimani, alijoki mtu wa mbo. Haka nishika, nisame, chopa kumbe sikuiso mepandika, chopa kumbe sikuiso mepandika. Haka nishika, kutoka kule yuma kwa watu, tukaenda, tukasalamia na watu, tukaenda hali, baada ya kuonana hasa na yeye akaniambia kwa mimi ndio kwa sababu nilikuwa nimeona blog na kumbe blog ile imeuzwa tena mwingine. Mimi kuenda kumaka mama kuuza na mtu anakuja na polisi. Mbona kaka kuja kwa blog yako anakuja? Baada ya kitu hiyo kuvuta akaniambia kwamba pia baba yako kuna haja hapa. Kwa ile nyumba ilikuwa na lala hiyo mama. Akaniambia mmoja hapa kuja. Nini ba? Ajia naye anaikata tu mimi. Mimi ni acha. Kunyoma makato akashikwa. Hiyo peke yake, ya hiyo peke yake. So baada ya kama sasa mimi zile siruhusi kwenda kwenda mimi na kuchi. Yeye ni anasema mimi mwenyewe kwa roho si anaomba na shukuru Mungu. Amejibu nini? Amejibu mimi. Amenifanyia roho iko wapi? Gereza. Na sasa wana furaha. Ile usuli kwa ndani mwao kwa fani ameondoa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya nini? Yao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna kumbe hii mambo ya kushikilia mtu kwa roho. Hii kizazi wakati hata ulikwazo. Kwa hivyo kuna na kizuizi ya wewe kufaulu. Kwa yana ambao na ikali kubaya. Kwa sababu mwanzo mwanzo nilikuwa na wasa mbaya. Na nikaona hata maisha kaza kwa magumu. Licha ya kwa nilikuwa nimepokea Yesu Kristo. Lakini wakati nilifika mahali kaona ya kwamba hii kuendelea kusoma neno. Biblia inasema kwamba usilipize kisasi bali ibishe kadhabu ya Mungu, bali maandiko yake ni juu ya Mungu.
yang tidak lipat dari tani buat. Nikah semua itu dibunuh. Jika kita mati kan kawan aku apa? Lasin sama ini, lasin. Dan di pasar kawan ini, usahnya. Dan ini coba yang namanya saya rasa jadi kawan aku apa dan aku harus kita mau biar. Dan pada itu saya mau biar, daripada aja nani, nawane, posisi waktu, nampak kawan aku apa, awal. Dan juga kawan mati beli waktu, awalnya di disuri, nawa masih disuri. Kalau kawan aku lagi kawan ini mendukung, dibicarakan mendukung. Kalau kita kawan juga kawan aku apa, kawan aku biar kan disedok. Kalau kawan ini didok, ini saya tak bawa buka saya, Kwa hivyo nama ni kasimama kwa makoni ni kwa kwa sababu ya nini? Ya musama ya upananisha. Na nashukuru Mungu alisikia. Na baada ya kusikia, baada ya kuna vio mbrevu kwa sasa, jie ni kwa hivyo kwa achariwa. Ya, wimbo ni katoje katopia, na ni kama ni mwaka wa kutoka. Kwa hivyo, ni kwa naku, hii ni wana kafiria maubiri ya siku ya leo. Kwa sababu ya wakati. Ni imbe kama ni ubiri. Imba. Basi tutakisaidia. Yes. Hii kusimama juu kidogo. Simama juu kidogo msiote. Tuanze na kora. Imetosha, imetosha. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya na mikono yako miwili tu. Imetosha, imetosha. Mwenyezi Mungu asema imetosha. Geuka sasa uelekee Kanaani. Ukabura iye baraka zangu. Sema imetosha. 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 Mwenyezi Mungu asema imetosha. Geuka sasa uelekee Kanaani. Ukabura iye baraka zangu. Wana wa Israeli walizunguka kabla ya jangwani miaka 40 bila kupata ya kwenda Kanaani, lakini Mungu asema imetosha. Imetosha, imetosha, Mwenyezi Mungu asema imetosha. Geuka sasa uelekee Kanaani, ukafurahie baraka za Mungu. Wewe umeishi ukizunguka zunguka, unapata ili bila kupata njia ya kwenda nyumbani, lakini Mungu asema imetosha. Imetosha, imetosha, imetosha. Mwenyezi Mungu asema imetosha. Geuka sasa uelekee Kanaani, ukafurahie baraka za Mungu. Wewe umeishi ukizunguka zunguka, you
sasa uwekeke kanani ukafurahie baraka. Imetosha kwa mwisho, imetosha, imetosha. Mwenyezi Mungu asema imetosha. Geuka sasa uwekeke kanani ukafurahie baraka. Kabeni sana, nipo hiku wako wiko nae Mungu alikujia mpile kwa wako wiko na ikawa niko hapa maisha ya kusumuka kutuwa kereza hiki kuenda kene nyingine imetosha na ikawa hiku imetosha kwa hiku nashukuru Mungu sana hiba kiku wame nibariki ya wame nibariki kabisa. Kwa hikyo kichwa cha ujumbe ni kwamba usilipize kisasi. Ya hiyo ya ujumbe wa siku ya leo ni kwamba usilipize kisasi. Warumi 12 mstari wa 19. Ya naona ya kwamba kitabu hiki ni agano la kwanza kwa baba yake Paulo kwa kanisa la Rumi. Na naona Paulo alikuwa ni muuaji hapo awali, lakini nashukuru Mungu maana alikutana na Yesu akambadilisha na maisha yake hayako pale vile tena. Ikawa ni kwamba akafanya kuwa mtumishi wa Mungu na maandiko ya Agano la 13 kwa New Testament. Kwa hivyo tunaona mahali hapa yeye ndiye mwenye Mungu alitumia kuweza kuandika haya maandiko kwa kanisa la Rumi. Ikawa anaweza pia kwamba wapenzi, yeye ndiye alisisa abiria akasema kwamba na huyu mtu ni angalau ataishi hapa afanya nini, sioni ile kitu ambayo inasababisha huyu mtu aishi hapa. Kwa sababu msichana alikuwa ni 20 years ambapo mtu ambaye ni mkubwa ndio. Lakini sasa kama ilifanyika hivyo basi alikuwa na zaidi adabu ndogo si ya mkubwa. Kwa hiyo inatakana hata watu kama utakuwa na nafasi kama utakuwa na nafasi ya kukimbizana na wao ndio hiyo barua. Enda anza mwanzo wa mwanamshiki. Ukuje polisi ukuje na mwana hiyo mpaka kotini mpaka ukuje high court. Kwa sababu za Kenya kwa hivyo kwa hivyo. Hawa watu wote wako na hivi, wako na hivi. So kama ningelikuwa mwepesi ama kama vile huwa nasikia wengine huko, wakipata chance kama hiyo, wanaamua kuitumia kwa sababu ya nini? Na kulipiza kisasi. Ningelipiza kisasi. Lakini kwa sababu ni wewe nimeokoka na nimesoma neno la Mungu, na niambia kwamba ikipasa kulipiza kisasi, hiyo ni juu ya Mungu yeye analipa. Hivyo ndio tunaweza kusikania. Na nikawasamehe kwa sababu yale wakati ya kwa hivyo singelikuwa tuna nafasi ya kusema ya kwamba niende tena nitafutane na wao vitu stakani vipili, hiyo mambo sikuwa na hiyo wakati. Kwa hivyo Bwana anakuambia kwamba usijilipizie kisasi, bali jilipishe adhabu ya Mungu, bali maandiko kisasi juu yake yeye analipa. Nikawaambia kwamba wakati nilikuwa na wasa kulipiza kisasi, nilikuwa naona kile kitu kijaribu litakuwa ngumu. Nikiwa ndani ya mapiso sikuwa na amani wakati huo. Lakini wakati ilifika nikasoma hili neno la Mungu na nikajiamini na nikaona ni neno la kweli. Nikajiwajia mbele za Mungu, nikaomba ya kwamba Mungu naomba uniumbie moyo wa kusamehe hawa. Tia moyo wa kusamehe hawa na ondoa huu moyo ambao kusamehe. Huu moyo wa kuasi baba juu yao. Mungu alisikia na akaweza kuondoa. Na akaniambia moyo ambao wa kusamehe wao. Na wakati aliondoa moyo nikaanza nikawa na amani. Ndio hata nikapata nafasi ya kutia dawa au nyingine moyo. Unaona? Lakini hapo mbele siko na watia moyo. Nikawatia yake na ile hali mwenyewe ni mgonjwa. Moyo wangu ulikuwa mgonjwa wakati ule. Ingewezekanaje mimi niweze kutia moyo? Mimi ndio yao niweze kumwona. Kwa hiyo hii inawezekana. Lakini nashukuru Mungu nilipomuomba akanielewa moyo mbaya alikuwa moyo mzuri, moyo wa kubali kusamehe. Hapo sasa nilipata nafasi ya kuweza kwa nini kuwadia hata wa ndugu moyo. Ni wadugu wengi sana ambao tumekuwa na wao. Kama tunavyojua prison ni kama hospitali. Prison ni kama hospitali. Watu wanaingia kila siku. Ukienda hospitali watu wanaingia kila siku. Prison watu wanaingia kila siku. Na Mungu anakuja akiingia kwa hiyo mlango wa prison anaisha kabisa. Anakuchika moyo anaanza mimi kuishi. Unaona? Alafu isoja
katika hukumu ya ndani, aanze kuasa sasa maisha yake huko nyumbani na kwenye familia, unapata kwamba huyu mtu ana anakuwa na maana sasa. Eh? Anaanza kupata ukonyoronga, hii hapa inakuwa na stress, na stress. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba sasa wakisha watu kama hao wanaambiwa kwamba kuna mchungaji mahali fulani. Watoto wapeli, ambao wakuja mara mahali pale, niweze kuwashauri na kuwatia moyo kupitia kwa neno la Mungu. Nikiwaambia kwamba kama mimi nimekaa hii muda yote, je, wewe umekuja na hii juu na leo ndio mara ya kwanza? Eh? Ni nini habari ya kusua? Jipe moyo, Mungu wako, kama umenilinda mimi kama nimefika, hata wako kulinda. Na hii yote, ilitokea baada ya mimi kuomba Mungu aniondolee nini? Moyo wa kulipiza kisasi. Nikawa Mungu habari ya kusamehe. Na niliona matunda ya kusamehe. Maana baada ya kujiwajia mbele za Bwana, na kuomba ya kwamba sasa nipe moyo wa kusamehe, niona kanibarakia na nani? Na hao wafuasi wangu. Na mpaka leo sasa, tunaheshimiana. Ya, niliwapata baba wajaondoka. Ni wazazi wangu tu nilipotoka nilipata ya kwamba wote waliaga. Lakini wao ambao walikuwa wanataka kuwa maadui upande wangu, wako hai. Kwa hiyo hata nilitoka mwanzo nilikaribishwa na huko mchoko. Na nikawaambia tena kwa amani mpaka leo hii mmoja kwa amani. Huyu mzaa pale ndugu ya babako pia yeye tumekuwa naye mara kwa mara na alikuwa kwa amani. Kwa sababu gani? Nilikubali kusamehe wao na kuwaachilia. Unajua kuna ile kusema kwamba nimesamehe mtu lakini Mungu hajamwachia kutoka ndani ya moyo. Pia inawezekana kusamehe mtu ikiwa ni kwamba kutoka wapi? Ndani ya moyo wako. Muachilie. Eh? Waachilie hiyo jambo ibaki ni kitoke ndani yako. Nasema hivyo kwa sababu kuna mtu ambaye utapata ya kwamba amesema ya kwamba ndiye amesamehe mtu. Lakini akimwona roho yake inajaribu tena. Kuna watu wa ile akimwona roho yake hali ni inajaribu tena. Kwa hiyo mimi nakuwa mfano ya kama sekeseke. Nani anajua mnyama ni sekeseke? Kuna mnyama anaitwa sekeseke. Huyu mnyama ameshaharibishana huyu. Mnyama huko akimkimbiza na kataka kwamba akikaa ndio hapo na mwanae kwa ajili ya biashara. Kila mmoja anapokea. Na inaamua mbio. Kwa hivyo wewe kwa mtu ambaye anakusamehe mtu, eh? Ile ya kutoka ndani ya moyo. Wewe unaanza nani? Na huyo mjama ambaye sekeseke. Sekeseke unampata wakati mambo yako tu sawa. Hiyo mishahara yake inalala wapi? Huku yumba mishahara ina maneno. Lakini wache iwe mtu au mnyama yeyote. Hiyo mishahara inarudi wapi? Mbele. Kwa hivyo usikue mtu ambaye wa kutoa kisasi wapi? Hapo wa kibali. Ukiweka wapi? Kwa mizoko. Mtu ambaye anasamea mtu kwa mdomo tu, ila ambaye yuko ndani ya moyo, ni mtu ambaye anatoa kisasi wapi? Hapo kwa kibali chake, anakiweka wapi? Kwa mizoko hapa juu. Wakati anaona huyo mtu, moyo wake unakaa tena. Hiyo sio kusamehe. Na msamaha kama huo hauwezi kusaidia. Msamaha ambao unakuponya mtu ni ule ambao kutoka wapi? Ndani ya moyo wake. Mara ndio hiyo huko imetosha. Ni kwamba mambo mengi sana nilikazo. Ya, kwa maisha nilifanya nini? Nilikazo ni mambo mengi. Na nikaambia Mungu wangu fanye nini? Itoshe. Hata kama nikuanza hiyo ubaya ya kulifanya ibaya nini? Itoshe. Na Mungu akasikia. Na kwa sababu nilikuwa nimeomba kutoka ndani ya moyo na nimeamua kumaanisha, basi Mungu akafanya baraka kwa maana nini? Nikajipata ya kwamba nimetoka. Ya, leo hii niko nje na shuhudia ukuu wa Bwana. Amen. Ule ambao ndani ndani ya nini? Ndani ya maisha yako. Kwa hiyo naambia kwamba usijilipizie nini? Kisasi. Kuwa mfano ya mtu au mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi kusoma ile kwa wali ya mwanzo. Mlango wa 24 kwa ajili ya wale wale kwa wale pale. Maandiko yanasema kwamba Sauli alikuwa mara kwa mara anamwandama ili aanze kumwangamiza ama hata kumuua. Lakini ikakuja katika siku moja Mungu akatia huyu Sauli mikononi mwake. Biblia inasema kwamba hakuna kile wakati ambaye kumtafuta nani? Daudi. Ilifika mahali akaizi kwenda aje. Na ikawa ni kwamba kulikuwa na pango mahali pale. Ukisoma maandiko yanasema ya kwamba Daudi na jeshi lake walikuwa wapi? Mule ndani. Kwenye hilo pango.
Kwa hivyo inatumia neno kufunika miguu. Lugha kufunika miguu. Alipoenda kwa lile baba. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na wingi alikuwa kule ndani. Yeye akafanya shughuli zake akamaliza. Na akiwa mahali pale, maandiko yanasema ya kwamba hawa ambao walikuwa upande wa Daudi, wale Wadaudi hawa, kikosi cha Daudi, walikuwa na cheo kumshauri Daudi ya kwamba leo Mungu amerudia mikononi mwako. Kwa hiyo mruhusu umalize. Lakini Daudi akasema ya kwamba hapana, haikupasi nyosha mkono juu ya mazia wa nani? Wa Mungu. Unaona? Moyo ule huo ndio ule ambao hata sisi tunasahili kuwa nao. No, moyo wa kufanya nini? Wa kutolipiza kisasi. Kwa sababu huyu mfalme ambaye Sauli alikuwa anamuita nani? Daudi amemaliza. Naye Mungu akamleta mpaka miguuni mwa nani? Mwa Daudi. Kuna nafasi nzuri sana kuna na watu ambao wako upande wake ambao wakiwasaidia kufanya nini? Kumaliza huyu mfalme. Lakini akasema kwamba hivyo sivyo. Hainipasi mimi kwa nini? Uyoshe mkono ile nani? Ya masia wa Bwana. Biblia inasema kwamba anataka tu kupindwa wa maslahi. Na huyo alipokuwa ametokeza amepewa kule mbele, akaamua kumuita. Amudhibitishe ya kwamba yeye hana ubaya na yeye. Biblia inasema kwamba kaanza kumwambia ya kwamba hao watu ambao wanakuletea vitina vitina. Wakisema ya kwamba Daudi sio anakuinda anataka kudhuru. Wanasema uongo. Kwa sababu kama ingelikuwa ni kwamba wanasema ukweli, leo hiyo Mungu atakutia mikono yako hata kama upinga wa nini? Mavazi la. Nimekata. Sika kumaliza. Ya, kama ingelikuwa ni kwamba ni ukweli, mimi na kuja ni kudhuru. Sikuwa hata mbele na baada ya kuweza kumaliza. Kwa hiyo mimi sina nini? Sina ubaya na wewe. Tunaona mahali pale hakulipiza kisasi. Hii ambayo ni maana anasema kwamba usiwe Mungu kwa nini? Kulipiza kisasi. Kisasi kama ni kulipiza hiyo kisasi ya Mungu. Ya, kama kuna vile huyo Mungu ambaye amekosea anastahili kushughulikiwa, ni Mungu anakushughulikia. Lakini wewe unasema kwamba unashughulikia, unafanya mambo kama ni kwa trespass. Umeingia kati ya bayo sio yako. No? Unafanya trespass kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo huyu mlisho Mungu ambaye ni mfalme Daudi. Nikisoma pale kwa nafurahia sana na pia nina moyo sana. Na naona ya kwamba hivi ndio vilitekana sisi wanadamu wale wazalai tuweze kukopa sababu Mungu wa Daudi wa Kanaani ndio Mungu ambaye ana mafuta sasa. Mungu alibadilika. Unaona? Mungu ambaye Daudi alikuwa ni mafuta. Na kwa ya kwamba sisi vizuri kulipiza kisasi. Kama ni kisasi ilikuwa anasaidia kulipiza, ndio yule Mungu ambaye anasema vitu wazalai tunafanya nini? Na mafuta. Kwa hiyo yanipasa tuende kama vile wao walikuwa wafanya nini? Kujieleza. Kwa hiyo naona mahali hapa angemwaliza Sauli. Lakini kwa sababu ya kuelewa neno la Mungu linasema nini? Labda kwa sababu ya kuelewa ya kwamba ni mtumishi wa Mungu pia, anataka Mungu ni nani? Basi hakulipiza kisasi. Alimwacha Sauli akaenda hivyo na unapata ya kwamba kukufa kwa Daudi ama kwa Sauli, kumaliza kwa Daudi, hakumaliza vizuri. No? Hakumaliza vizuri. Ya, licha ya kuwa huyo alimwacha, Daudi alimwacha akaenda. Unajua kipaji cha Mungu kile anaona kama wewe ni bure. Eh? Anaona kama umemwokoa, umemwokoa. Amemwambia, amemwambia mkononi mwake, mbona hakumaliza? Labda ni mwache nimwambie baadaye. Baadaye. Lakini huyu alitakuwa kwamba hivi ndio vinasaidia kwa nini kuweza kutimiza. Kwa hiyo unaona kwamba Sauli haikupa tu vibaya. Mwisho wake alimaliza vizuri. Wakati anaendelea kwa hofu ya Biblia, unaona kwamba kingi son no hack. Yaani mwanzo Daudi bila moyo. Hakuna vizuri, hakumaliza vizuri. Na kuna baada ya kwamba kingi David wole mati. Yaani mfalme Daudi moyo. Huyu ina maana kwamba alimaliza vizuri, alimaliza vizuri. Huyu ambaye anaonekana kama ni mtu mpumbavu amewaacha riadha mbali, amen. Unaona kwamba kwake alimaliza vizuri, alimaliza vizuri. Kwa
itakuwa ni vizuri kwa wale ambao unawakubalikisha kizazi. Mfano mwingine ni Yusufu. Ukisoma Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba baada ya Yusufu kuona ndoto na akaonekana kama amebeba pepo na baba yake sana, na pia akaonekana basi nzuri. Biblia inasema kwamba ndugu zake waliingiwa na roho ya wivu na wakaona ya kwamba mbona ilikuwa ni kwamba anapenda, mbona ilikuwa ni kwamba alikaa ni kama yeye kujuana, ndio hiyo mambo sana. Kwa hivyo wakawa wanashanga kumuua, na walipokuwa katika hiyo hali ya kumuua, ukatokea na watu ambao wanajiita Waishmaeli. Wao walikuwa ni wanunuzi wa watu. Biblia inasema kwamba ndugu yao mmoja akasema kwamba usimuue, ili dhambi iweze kukufuata. Watu wale wakali tumuuze kwa hawa wanunuzi wa watu, na ataweza kuwa mkali kuuzwa. Si ndio? Kwa sababu ndio kwa ufupi tu. Biblia inasema kwamba baada ya kuuzwa, akiwa tena kule kwa majaribu ya kuinuka tena. Kwa mfano ambaye hapo kwa kaburi. Na kwa gerezani. Na baada ya gerezani, Biblia inasema kwamba kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wameshikwa kutoka kwa huo mfalme wakakosa wapi? Kule gerezani. Wakaona kwa ikawa ni kwamba kuna mwenye anaweza kutafsiri yake na vizuri. Baada ya kutafsiri wao waliwaziwa wakaenda. Na kwa kawaida kama mkitia kule mlikumbuke. Mwambia kwa mfalme apie kuna mwenye kutajia hapa na mwia kule. Au kwa sababu alisikizwa tu. Hako tani hapa na mwia kule. Nenda na mtafsiria hiyo. Lakini wanadamu wengi sana wakitoka hata mimi nimekuwa kule kulizo. Hiyo ni kitu nimefanya research. Mungu akitoka asema kwamba inarudi. Ni wachache sana wanarudi. Hiyo si mpigo tu. Na iliachia kwa wale watu wa mbele hapa. Hao wafanyakazi wale kwa wale kwa wale mabaji ni haramu. Waliachia tu kule. Kwa sababu walipofika kule walisahau. Kwa sababu wameenda kwa maisha mazuri. Walisahau hakuna mtu ambaye anafanya nini? Lile ambao mmoja wao aliwao, lakini mmoja alipata akarudi kazini. Yeye ndiye anakaendea nani? Yusufu. Lakini akusema ndani baba wa kwanza mfalme aliona ndoto pia. Ndiye akasema kama kuna mtu mmoja anamjua, anajua kuna siri. Baada ya hao wakagawana kwa wameshinda. Hapo wapi? Hao kesa. Aliniambia kutafsiria sasa tu Biblia ya kitu kilifanyika. Huyo alitoka kwa wao. Na mimi nikatoka kurudi wapi? Mfano na kusikia kwa kakonja mwamba, alete. Na akaleto, na akata kusiki yoro. Ayu na kusiki, akapawa na fazi sasa ama akapawa mwanaka. Yako kwa kwa minister. Kwa hivyo mwona baada hivyo, jitokea njaa na hiyo njaa ikasababisha mpaka familia ya wama nukusawa wata kwa hili, wakaamia kule. Hawa kwa wairauti, maibu wairauti. Mie nasema ya kwamba, wakati papa yao ya hawa wa matutu zao, sate, walichawa na wasuwasu. Wakata kuwasa, wanakumpela hapa wakumanya. Si anakumanya sasa. Kwa sababu sasa papa ametoka na tenge alikuwa anasuhia. Wakio wa wasuwasu hivyo, kuna nena ambalo, limaajiko kwa kwa Zaburi, mlango wa 50 mstari wa 20. Ya kwa wanajua kukua, nini ulikusudia mabaya. Lakini Mungu akakusudia kuwa mema. Ili tokee kwa wale kwa kubwa kama tulivyo hivi leo. Unaona? Hapo ilikuwa nini? Kizazi. Lakini kama angekuwa ndio kulikuza kizazi, angesema sasa sababu ameondoka wale zaidi ni washukulikie. Unaona? Lakini yeye kwa sababu pia alikuwa mchamungu ambaye anasema maanisha. Hapo baya nini? Hapo ni kizazi. Yeye aliona yeye ndiye Mungu ametenda kupitia kwa yeye baba yake wao walifanya nini? Walikuwa wamekuzwa. Na hivi ikawa ni kwamba yeye aliinuliwa, na ikawa ni kwamba yeye ndio sasa Mungu alipelekwa nini kwa msaada kwa maisha yao. No. Kwa hiyo sio watu ambao mbali ni kwa kulipiza kisasi. Kuna mfano na mwingine wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa shemasi Stefano. Stefano baada ya kupigwa mawe kwa na kwa mfano wa watu ambao hawakulipiza kisasi. Stefano baada ya kupigwa mawe ilifika mahali akaomba kwa Mungu. Naomba uzuie zambie dhambi.
Usmani nini? Usmani Zabiye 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 Ya kwamba naomba Usmani nini? Usmani Zabiye nini? Tabi. Kama angekuwa ni mwingine angesema Mungu usimwangamize kwa sababu ni mtumishi wako. Naomba ufanye nini? Uangamize. Lakini mara hapo naona ya kwamba ya kuomba kama Mungu awangamize. Aliomba kwamba Usmani Zabiye nini? Tabi. Yaani hiyo makosa ambayo amefanya Mungu awasamehe. Mungu asiepushe kizazi. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri pia na sisi tuko watu pale ni kuelekesha kizazi. Mfano wa mwisho ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo baada ya kutoka yale yote ambayo alitendewa na wanadamu. Alifika mahali akasema mambo wasamehe, maana hawajui lile watendalo. Naona? Papa wasamehe maana hawafai nini? Hawajui lile ambalo wanaendelea. Kwa maana hapa ya kwamba ni vizuri kama wewe ni Mkristo usiwe mmoja wa kulipiza kisasi. Kuna uwezekano mwaka ujao labda ulikuwa umeenda kwa rusaka fulani, labda ni mshirika ama ni jirani, mpaka sisi habari ya leo bado wewe umempeka ndani ya moyo wako na tunaenda kusherehekea kwenye kanisa, si vizuri ya ni vizuri bali ni muachilie. Musafiri bali ni muachilie. Na ukimsafiri kwa kwamba bado ndani ya moyo wako unakuwa na amani. Ya. Na usipo msafiri kwa nyingine, hata ni kizuizi ya baraka. Ya, kizuizi ya mambo mengi ambayo ni mazuri katika maisha yako. Hii ndio msafiri. Si kitu ambacho kinachukua hivi. Wao kile ndio mambo ambayo kuzamee, ni kizuizi ya nini? Ya mambo mengi ambayo ni mema ndani ya maisha. Utakuwa unafanya na sana. Ufaulu kwa mambo fulani kwa kwenda baba au kwa kosa fulani. Wewe ni mtu ambaye umepewa wazo ndani ya moyo wako. Na huko kuna ndoto ya kwenda baba. Roho ya Mungu anataka mahali pa takatifu, mahali pa sala. Kwa hiyo ni maana ya kwamba ukiwa Mkristo ambaye umepewa Mungu ndani ya moyo wako, baada ya Roho ya Mungu ana nafasi ndani ya moyo wako. Atakao wapi moyo wako kachapo. Kuna wazo mabaya kuhusu mwanadamu. Hana tabia mbaya. Kwa hiyo ya kupata kwa mtu kwa nini? Wa kusamehe na kuachilia. Ukisoma katika mahali pale cha Methali, mlango wa 17 mstari wa 15. Inasema hivi. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya yatawatoka nyumbani yake. Yule mtu ambaye anarudisha mabaya badala ya mema. Methali 17 mstari wa 15. Biblia inasema kwamba mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Ina maana ya kwamba anaweza fika mahali waangukisa hata ule usawa kaona huko nyuma yake. Ikae kama la. Yaani kwa hiyo kwa maana hiyo baba kuna watu ambao wana ile spirit ya kusame. Eh? Na hiyo mambo yana tatizo kwa sababu kuna koma ambayo watu ni walevi tu. Kuna koma ambayo watu ni wachawi tu. Eh? Kuna koma ambayo watu ni wapiga. Unaona? Kwa hiyo kuna uwezekano wewe waangukisa hata hao watoto wako na hao watu wengine, hii roho yako ya kusamehe. Roho ya bali ni ya kuomba ya kwamba kama mtu amekosea mpaka lazima uhakikishe kwa nini ulipize kisasi. Roho kwa hiyo ni roho ambayo si nzuri. Roho ambayo hata ikiwa na imani itakuzuia kulipa ufalme wa mbinguni. Roho au kadri ufalme wa mbinguni kwa roho kama hiyo. Hiyo ni roho chafu. Mbele za Mungu. Macho yako kwa roho kama ni sawa. Lakini mbele za Mungu ile kwa roho cha. Ambapo roho takatifu wa Mungu hawezi kaa na hawezi kufanya madhara. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri tuko wale ambao kwa nini wa kusamehe. Apaka kwa Mungu wa kisababu. Wanadamu wengi kuna ile spirit ya nini ya kisababu. Wakati umekosa badala ya kusema ya kwamba nimekubali hapa nimekosa kisamehe, unaanza kuweka kisababu. Kama Adam. Baada yeye kujitambua kwamba amemwasi Mungu. Eh? Amekosa kutii maagizo ya Mungu. Wakati Mungu alianza kumuuliza, alizingizia mke wake. Mke naye anazingizia nyoka. No. Hapo sasa kama ndio Mungu nimekubali nimekosa dhambi. Hiyo spirit iko ndani ya mwanadamu. Ya vijisaba. Wakati amekataa baba wake sasa nimekubali nimekosa dhambi. Mambo ishe. Kama ni mwanadamu akusamehe, na pia mbele za Mungu hapa ni akusamehe mambo yaishe. Wewe unakataa
nini? Iki sababu njia ya kuwe, njia ya kuwe. Sauli naye pia kuna ambaye anasema kwamba aendeleze vibaya. Wakati Mungu amemtuma kwamba aenda akamize Waamaleki kule. Walizokuwa wana wa Israeli wakiwa safarini. Yeye alifika huko akaamua kufanya mambo yake. Mimi nasema kwamba anaanza kuangalia wale kondoo wote wazuri akajenga ndani. Na pia akaibadi mfano wa baba yake. Unaona? Akakosa kutipa kisha ndani ya Mungu. Wakati hapo wanaongea na Samueli wanaongea na mahali hapa. Anasema nilifika kabisa. Mpaka nimeleta mfano. Na nimechukua mpaka kondoo na ng'ombe ambao wazuri. Sababu kubwa ni kwamba sasa nimdhoree Mungu nini? Nabii. Biblia inasema kwamba Mungu anapendezwa na nabii ambayo iko pamoja na kwa nini? Na kutii. Nabii ambayo iko pamoja na kwa nini? Na kutii sauti ya nani? Na Mungu. Ukisoma pale chini ya Samueli 15 pale, utapata pale kwenye tu kutereka mahali pale. Utapata Biblia inasema kwamba anapendezwa na nabii ambayo anatolewa pamoja na kwa nini? Na kutii sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba alitoa kitabu. Baada ya sasa hiyo nimekosa, nimeibadi mfalme na pia nimeibadi hawa kondoo na hawa wanyama wengine ambao wanene wanene. Nisamee nimefanya makosa. Ya hata unaweza hadi nilifanya hivi ni mtolee Mungu nini? Tabii. No. Mungu anaweza kujibu sana. Kwa hiyo usikuwa na ile spirit ya Mungu ya mjisaba. Baada ya makosa. Tukifanya hivyo, tutakuwa na kujua baraka zetu hizo wenyewe. Ya, kwa jamii ndio tunakuwa kama nini? Na sisi baraka zetu sisi wenyewe. Kwa sababu tunaweza baada ya Sauli kujitetea na namna hiyo, akiona ya kwamba ni kama anafaulu. Ufalme wa Mungu uliondolewa. Kwa Mungu ndio kuleko bado ni mbali uliondolewa. Hapo pale ile kwa mfano. Tuna nyasa. Hivi ni sababu ni lazima ndio nyasa. Haiende baika. Kwa hiyo kama unajitetea waonekane wewe unafanya makosa lakini kumbe ndio na unajimaliza mwenyewe. No. Unajimaliza wewe mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tuko bado kwa nini? Watu wa kusamehe. Kwa Mungu wa kusamehe na kusahau. Ukisoma katika Mathayo cha Methali. Methali 20:22. Biblia inasema hivi. Usiseme mimi nitakulipa mabaya. Mngojee Bwana naye atakuokoa. Wewe ambaye umetendewa mabaya. Usiseme ya kwamba hata wewe pia utajaribu uone ya kwamba umelipisha mabaya. Maandiko yanasema mahali hapa ya kwamba wewe mngoje Bwana. Mngoje nani? Bwana. Unajua kwa sababu gani maandiko yanasema namna hiyo? Kuna uwezekano mfano sasa kama pembeni kwa kule. Kule kuna watu wamepelekwa bila makosa. Naona? Na wakati mtu amepelekwa bila makosa kule, anapigana mahali kwenye anapigia sasa changamoto za huko, anaanza kuwaza yule mtu. Na anakuwa na moyo wa uchungu. Anaanza kutafakari nikitoka mahali hapa huyu Mungu nitamfanyaje. No. Mungu anasema tena kuambia kwamba nikitoka nitahakikisha nitakuja. Sio kulipiza ubaya kwa ubaya. Nitahakikisha tena kwamba nini nimekuja hapa. Mungu anasema nikitoka na kujipanga na kumalizia. Sasa na sikuelewi. Sasa mahali hapa maandiko yanasema kwamba usiseme kwamba utamlipa mabaya. Mngojee Bwana naye atakuokoa. Methali 5:20-22. Wewe mngoje nani? Bwana. Dunia bado ipo. Mngoje Bwana. Na atafanya nini? Atakuokoa. Hata kama hali itakuwa imechafuka imekuwa mbaya. Wewe mwenyewe fanya nani? Mngoje Bwana. Unawezekana hata huku nje penye huko huko. Penye huko kuna mambo ambayo yamekusonga. Kuna mambo ambayo yamekusonga. Mpaka labda itafika mahali unaanza kuwaza nitafanyaje huyu Mungu. Labda ni jirani. Ama labda ni mtu wa familia. Kwa sababu labda kuna kile hakuwa mfanyi vizuri. Nasema huko kwa kuna ndugu mmoja alikuwa na issues. Hii maeneo ya akili. Huyu ndugu anasema ya kwamba ndugu yake mzee aliwacha shamba. Alikuwa kama atawagawia. Na wazaliwa wangapi? Wawili. Na shamba ni eka moja. Mama yake pia ametoka. So wamekuwa ndugu wangapi? Ndugu wawili. Ndiye huyo anasema kwamba amekuwa akiishi Nairobi. Na huyu anakuwa anaishi nyumbani. Yeye anatoka hapo. Sasa huyo ametoka Nairobi akuja aki
akiwa hasa nahitaji wakaone shamba. Kwa sababu gani? Wote sasa watu wazima wako na familia, kila mtu ako na sehemu yake, sehemu yake. Dunia kama mkali kabisa, kamtoa na baba, kamtoa na baba, akaenda kwa mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa ni jirani tu pale Zimbabwe, na anajua mimi ni mhubiri. Akaniita tuwaketi mimi na huyu mwenye ametimuliwa mbio na baba. Akasema kwamba sasa hili kitu sasa matamshi yake ile kitu inawaza ni kumaliza huyu mtu hii maji ya baba. Na yeye akatangulia miaka mingi, mimi nikiwa Nairobi, yani alikuwa kwa mimi ya leo kama anakuwa miaka minane tangu wazazi wake wako. Kwa hiyo baada ya watu kuwaidika wewe umebadilika kwa shamba yako. Sasa ndio kana mimi nitimue ama nimalize. Yeye ndio mwanzo alikuwa na wazo. Na mpaka akawa amekuwa kama nikaambia sasa hapo unaenda kinyume na sheria kwanza ya nchi. Utaua lakini juu ya hapa hautaishi hapa. Unaweza kumaliza na kama utapona unaenda gerezani. Na ukienda gerezani huko usalali kutoka kesho. Sasa hivi hapo unakuwa mwanja na biashara. Unaishi kwa hiyo hapo kwa gerezani. Kaja kumkaso kaambia sasa hiki kiko ni kwa hapa utafute njia nzuri ya kujilisha. Ni huyu ndiye akaitwa kasako. Lakini hapo ndani ni kuje. Alafu tuweze kushauri yake. Ili mambo yaweze kufanya kwa uzuri, kwa uzuri na imalize kwa uzuri. Nisilete madhara upande wako, na nisilete madhara upande wako. Hata sikia. Na wakakuja tukaongea. Ikafika mahali yule mkubwa alilia machozi. Alilia machozi. Baada hata kuna kujua kwamba si vizuri. Hii waamuzi hapa kwa maamuzi kwa ni waamuzi mbaya. Alilia machozi. Akalia machozi kabisa. Kalia machozi hapo mbele ya watu. Nikaambia vizuri ukilia hivyo sababu ya asili na imetoka. Ya, sasa ni sawa kwa sababu kwa hivyo watu wakakuwa nini? Wakawa shamba. Sasa kila mtu wako sasa hivi anajipata kuchenga. Si unaona hapo tulisaidia yeye. Lakini kwa wazazi yale ambao alikuwa naye akisema kwamba ni uwe. Hiyo si unaona haenda msaidie vipi. Niambie kuna wengi sana wanashikwa na asili kama kwa huko. Wako na hiyo. Wanawasema huko. Wanasema hata nitajua. Lakini sasa wanaomba Mungu na hata Mungu ni kama amekuwa mgumu wa wazi. No? Kwa hivyo si vizuri, si vizuri. Kwa hivyo naona ya kwamba huyo mtu hata baadaye alikuja akasema basi, basi hapo kunisaidia. Ametulia sasa hivi ni mzuri. Ajana na yote hapo. Ni mtu mzuri kabisa. Kwa hivyo sio Mungu ambaye ni wa kuanza hivi. Kwa hapa kwa nasa ulipishe mabaya kwa mabaya. Kwa hivyo mwenye kwa ya mwenye kwa na mwana kwa hivyo suluhisho mzuri. Suluhisho mzuri. Kwa hivyo napo ya kumazia katika Mathayo, Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14 na 15. Na nikifika mahali pale huwa nasema ya kwamba msamaha ni lazima. Hiyo sasa si jambo. Kama umeokoka na unataka uishi maisha kumpendeza Mungu kwa dunia hii, na pia una ile tumaini ya kurudi uzima wa milele, msamaha ni lazima. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 15 inasema ya kwamba mkiwasamehe watu makosa yao, naye Baba wenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Bali msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba wenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo sasa hiyo ni maana ni lazima. Kama unataka usamehe na Baba wa mbinguni, ni mpaka lazima ufanye nini? Usamehe. Amen. Ya. Mathayo 7:12 nasema kwamba yale ambayo unataka ufanyiwe, wewe naye fanyie. Tena kufanyia wale wengine hayo. Kama unataka usamehe kwa wale wamekosa, mbona wewe hupendi kusamehe? Na wewe ni mwanadamu, unaweza tena kwa jambo lolote hilo kumkosea mwenzako. Kwa hiyo kama unataka kusamehe, wewe unafanya mambo gani? Pende kusamehe wengine wakati wamekosea. Na hapo maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya makosa yao, naye Baba wenu wa mbinguni atafanya nini? Atawasamehe makosa yao. Bali msipowasamehe, yeye naye anafanya nini? Anawasamehe nini? Amen. Hivi ni lazima. Na baada ya kuwapita kwa Warumi 12 na 9 kwamba msilipishe kizazi, bali mshike kitabu cha ya Mungu. Maana kizazi ni yake, yeye atalipa. Anaenda nani? Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba adui yako akiwa na njaa ulishe. Akiwa na kiu bado ndani unyweshe. Maana kwa yako hivyo utampata kama ya moto kichwani.
ikiwa yani yeye naye mapenzi yako hata jirudia naona ya kwamba alikosa tu yale mapenzi ambayo yanatokea ndani ya Mungu italinganishwa na nini na yale mapenzi ya roho juu ya maisha yake yani ikiwa mali pekee yako huwa anapiga kwa kusema kwamba nilimweza nilimweza kwa hivyo hakuna kitu anaweza kunibania ama nimefanya ameongezeka no ijapita mahali hata yeye kufikiria kuona kwa hapa alifanya makosa anyenyekee pia upande wa Mungu bali adhuku yale ambayo kwa anamshuhudia wakati umeelekeza upande wako na Mungu pia sema ya kwamba ni kama kumbalia makaa moto wapi kichwani bali yale maana kwa kama ni mapiko itakuwa makali kama makaa ya moto juu ya kwa hivyo nakwambia kwamba wewe umtendee tu wewe wewe umtendee tu wewe akiwa anachelewa mlishi akiwa na kiu hata kama anataka kazi wewe mkazo. Kwa hivyo kwa hivyo sikuli hizi, wewe mkalikimia jirani, ameelewa, wewe usikumbuke na wewe mtendee wewe. Bila sema kama penye hapa fikirii sasa. Ya kwamba wewe hauna ubaya na yeye, wewe ulimwajiria. Wewe hapa unatendea. Afanyeni la hivyo alipenda kwa kusema kwamba nilishinda. Basi kuna Mungu anamshughulikia. Na hiyo usije kujua. Hiyo sasa ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na yamesema kwamba ibishe kadhaa. Mungu ya nani analipa. Kwa hivyo mara hata tunaambiwa kwamba usikubali kushindwa na ubaya bali uishiwe ubaya kwa nini? Kwa wema. Tukimaliza katika ile Warumi 12 mstari wa 21. Na kuambia kwamba usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Na kuushinda huo ubaya kwa wema ni kusamehe. Ni kutolipiza nini? Kisasi.